Wagwan people, you better know Shatta Boy representing Dimba na Doba Daily Dose. Leo nataka nianze kidogo tu yani na malalamishi wadau. Nini nafanyikia timu Kenya pale Paris, France? Hey wadau, we do not look competition ready. Like man, we have tried. Tulianza na vijana wa rugby, wakavurutiwa chini, tukasema hiyo sio mambo yetu. Haina shida, we will pull up. Hey, wale Malkia Strikers ndugu yangu. Kwanza hiyo ya Malkia Strikers mimi niko na beef nayo. Kuna time waliitisha time out. Alafu coach kitu anawaambia ati we kimbia kimbia ati diagonal. My god. Yeah. Yaani Poland kwa wanapatiwa advice serious. Yangu sema tu kweli wale Malkia Strikers wako pale out of pure talent. Mambo ya coaching tusidanganyane. Eni pia wao ikawaramba. Tukaambiana okay. Sasa unajua yetu ni ile tarakanithi eh, ni pale kukimbia inakuja hapo ndio wanaanza kuvote. Hey, wadau. Tumeanza kukimbia inakaa yani tunakimbia mbio za 1930. Dunia ime advance. Sisi bado tunakimbia ile mbio za kitambo ati ile unaanza ukiwa nyuma alafu mara ya mwisho una kick. Man, tunashinda kukimbia na walami. Ule akitoka ametoka. Ati yako mbele yako unajiambia atachoka, awachoki. Alafu, the funny part is that had to adjust. We have seen it. Oh, kwa hits, tumeona zikifanyika. Ya kwanza ya pili. But still, they are going in with the same technique. Ati tunaanza tu pole pole, then we will catch up. Wadau. Kama kuna maandamano inaendelea, kama nane nane ilishafika huko France na hatujui, mtuambie. Unajua tu timu Kenya mkiandika kwa Twitter tu pale kwenye X mseme majamaa, pia sisi tunaandamana. Ni sawa. Tutaacha ku expect. But clearly guys, kumbukeni mazee kwa ile mazishi ya Kiptum, tulikuwa tumesema sasa hii Olympic itakuwa ndo ya kumuona. Hata sijasikia mkitaje anyway. Na vile pia kanasonga wadau, ai, seriously. Ama, ingekuwa ni mimi pekee nasema hivyo, sawa. Lakini pale kwenye mtandao pia wa Kenya wanauliza maswali, what's happening? Hizo hits hazijakuwa rahisi. Kufikia hapo kuna mwanaume ametushindia medal. Tunahope leo usiku wakikimbia watatushindia medals. Okay, hata kama ni bronze, but maze angalia for example, kama ile tuseme, sitaki kutaja majina ikae na machomea mtu specifically, but kuna places tukua tunexpect, enye hapa, medal natokea. 10,000 meters, tukaonecho sinema huko, Uganda wameshinda. Hey, rada, 3,000, what is this? Wadau, hapo kwa faith muliona, baada ya kusukuma huko, na ule mu Ethiopia, kukuja kukimbia 1500 meters ili tunajua yeye ni mambo yake hiyo. Alikuwa na card disturbed. Hakushinda hata hiti yake. But we are hoping atapik. Atasahau mambo ilikuwa ni mambo ya kale aendelee. Na huyu Ethiopia tunahitaji more sanctions on her because uliona mpaka sifana sana alikuja akasema, "We, huyu mdema alinifanyia hivyo pia mimi. Sio ateni kitu mpya kwa hii game. She keeps on doing it. We need to see something done about it." Si ndio? Pia kuna Mkenya alikuwa amevisukuma kwa steeple chase. Muliona? Alikuwa kimungu mungu after ref ameamua hii huyu alisukumwa kwa steeple chase. Amequalify finali. Still tunasukuma huko tuoni mkipiga kelele timu Kenya. Vitu zinafanyika huko sifurahi. 1500 meters. Oh yo for men this one now. Okay. Twende pole pole 1500 meters our men. Munamaliza namba 11 and 12. Tokyo silver medalist Timothy Cheruiyot finished 11th. Olympic debutant, at least tunasema nguvu mpya imekuja. Brian Komen finished number 12. Haya. Anyway wadau, as it is, kuna vitu tunangojea zifanyike pale timu Kenya zifanyiki. Tunataka explanation. Okay? Kama kuna gospel iko huko tuambiwe. If the team was not prepared well from Nairobi, people need to take responsibility. Okay? Because we were among the first team to arrive in France and what we are getting from there right now is not what we expected. But I don't want nikuwe na bad vibes. I want positivity because leo siku watu wanazitoka na tuna expect wanaume wa shine kwenye makimbiano ya leo siku. Wacha niwasomee lineup. 5000 meters men round 1 we have Jacob Krop, Edwin Kurgat, Ronald Cheploi Kwemoi. 800 meters men, 800 meters hata ya madem tulikuwa tunangojea gold, unfortunately tulipata bronze, ama fortunately tulipata kitu, so let us be on the positive morale to patia bronze on that one. 800 meters men, tunangojia Emmanuel Wanyoni, Wycliffe Kinyamala, Koitatoi Kidali. Wafanye mambo yao. Bado itakuwa ni kwenye round 1. Alafu kwenye 400 meters hurdles, men semifinals, tunangojia Wiseman Were Mukobe. Tuone kama ratupeleka na step. Alafu kwenye men's 3000 meters steeplechase finals, Amos Serema Kondani,
Abraham Kibiwot, Simon Koech. Huyo Amos Erem ndio ule walikuwa wamemwaramia pale kwenye nini? Kwenye semi-final men, lakini alikwalify. So we are expecting leo tupata hata kama ni gold moja mazee from men, because to feel be represented wanaume rada. Si yuko best. All the best to team Kenya. Sijaleta bad vibes, nimesema tu kwenye naendelea kwa mtandao. Mimi ni kioo cha jamii naongea. Anyway, let us talk about football now, because kuna team inaitwa Atletico Madrid imeamua, mnajua kitu wadau, as it is hii La Liga inaenda kuwa three horse race, because hata wananunua, wameenda wamevunja rekodi yao, wamenunua kijana aitwa Julian Alvarez kutoka pale Man City. Kijana ameshinda kila kitu kwa hii dunia, amewin Champions League, Premier League, World Cup akiwa Argentina. Amesema pia yeye yako ready kuenda place, atapatiwa games na make sense. Asio ati amewekwa tu squad player, he wants to go and play football. So he's going to Atletico Madrid. Me I'm wondering, Arsenal, nini? Nini ndo mlitajionisho na Julian Alvarez wa kwanza? Oh, ndio huyo ameenda Atletico. Wameongeza Conor Gallagher. Wamemweka hapo, huyo anaenda kupiga midfield yao. Game ngumu sana. Atletico look serious. They know what they are doing. Leo simeona na jinao. Sasa, talking about Conor Gallagher. Coach wa Chelsea amepeana statement jana, akasema yeye kwa reason anauza vijana wa academy, it's not a Chelsea problem, it's a Premier League problem. Mtu hajacheza Premier League hata season moja, ashaanza kutuambia shida za Premier League. Ati anauza watu wa academy because of rules za Premier League ndio waweze kubai. Ati ile do wanapata from watu wa academy ndio wanaweza kuitumia kubai, wasivunje rules za Premier League. Me I'm asking them. Liverpool anachezesha watu wa academy wengi sana. In fact, sio mmoja. Si ndio? Man City, sida watu ya academy wanacheza. Kina Bob. So Chelsea, nini different na nyinyi? Is it because muliharibu pesa mkinunua Enzo, mkinunua a very expensive midfield, mkileta kina Jackson, pesa haziko. Now you're chasing your academy players. Mtu kama Chaloba, munafukuza yeye. Mtu kama Gallagher ndio munafukuza yeye tena. Please. Musitupime, musitubebe ndogo. It is Chelsea that used their money wrong with that new owner, Boyle. Akikuja hapa wakisema he wants to spend millions and billions to win trophies. Na sasa hiki na mlik. Sindio? Manchester United kidogo wamekuwa serious. I'm very happy with Manchester United that wamesema ule sasa replacement serious za pale nyuma zinatafutwa. Delit nimeona wamesema kidogo washa agree. Sindio? Na aitwa Mazrui pia yeye kidogo washa agree. Sasa ngoja tu clubs ifanye 1-2-1-2 waingie pale Old Trafford. At least now it's going to be a serious thing. Niliona kijana Smith Rowe alishapiga game pale Fulham na nikaona he was very instrumental in that game. Niliuma lakini anyway, no problem. Edin Ketia. Let us wait and see kama ataenda. Akibaki, well and good. But clearly Arsenal, sitaki kuwaingilia but mmelalisha. Please. Look at what Barcelona is doing. Crazy signings. Atletico same. Arsenal. Please buy me a striker. Amba pia nyinyi na nenane kesho yuarambe. Tutawasalimia by the way. By the way, mutrafde namba ya Ateta na Edu. Tuwasalimie. Muofa. Dimba na Doba daily dose ya leo. Kapishi.